2022 kwa hivi sasa, na tuna bahati manake maoni ni mengi. Inaonekana kwamba Kenya kila mtu anataka kuwa mfanyi biashara, na ndio maana kila mtu leo anataka ajifunze. Watu wanafuatilia kwa karibu wakiuliza maswali mengi tu kuhusiana na swala zima la biashara. Rashid, tumuulize Wanjela swali moja. Kuna wanafunzi ambao wanatutizama kwa hivi sasa. Ukiwa unaambiwa kwamba umpatie advice, tuseme mwanafunzi ambaye tutuzema kwa sasa, maanake unajua wengi wanaona kwamba nikisoma nasubiri niandikwe kazi. Sio wengi wanapenda ati wajianzishie biashara ama waanze biashara wao wenyewe. Ungewapatia advice gani wewe kama mtaalamu masuala ya kiuchumi? Maoni yangu ni kwamba kama itawezekana na kama wana hiyo hamu na wana huo uvumilivu wa kuanza biashara, ni njia nzuri sana ya kuishi kimaisha. Kwa mfano, takwimu zinaonyesha kwamba Kenya hii, wale ambao wenye wako kwa kazi hizi za formal na wanalipwa zaidi ya 1,100 kwa mwezi, ngumu, ni watu 80,000 peke yake. Kenya? Kenya nzima. Wale ambao wanalipa ushuru kwa KRA pay as you earn, ni karibu watu 3,000,000 peke yake. Kwa hivyo, ni wazi tueleze kwamba nafasi za ajira zile formal ni kidogo sana Kenya hii. Ndiposa tunasisitiza kwamba serikali ya awamu ijayo lazima ifikirie sana sana masuala ya kibiashara, kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia ya kukwamua Wakenya wengi. Mkenya mmoja anapoanzisha biashara anaandika Wakenya watatu, wanne, watano, na anapozidi kuinuka pia anazidi kuongeza wale ambao wanafanya nao kazi. Lakini niseme kwamba biashara sio ya kila mtu. Nafikiri kuna wale ambao kimaumbile yao ni wale ambao ni wa kuandikwa kazi tu, pia sio mbaya. Unaweza ingia kwenye karia na ukajizatiti, ukaendelea kusoma, ukajimudu kimaisha. Kwa sababu kuna masi hapa atakueleza kwamba si rahisi. Kuna wakati unakosa kulala, mzigo wako huko kwenye meli inakuja, unasikia kwamba kuna vita, meli zimepata shida, hazitembei. Kwa hivyo sio kila mtu, kwa vile kuna wale ambao itawaletea wasiwasi mkubwa sana. Ni kwa wale ambao wana hiyo roho ya biashara na kujitolea, na pia kufanya kazi mazaa mengi. Kama wewe ni wa saa 2 hadi saa 11 wewe si mfanyi biashara. Mfanyi biashara ni mtu anafanya kazi wakati wote. Mtu akipiga simu usiku unawajibika wakati huo huo. Na mko unasema sio wote wauze, wengine wauziwe. Ndio hiyo. Naam, sema kitu. Twende kwa Eliud. Swali ni kwamba tukitembea nchi yetu ya Kenya, kila sehemu utakuta kuna bidhaa zimetengenezwa na wanajua kali. Swali linaibuka ni kwamba je, mna soko? Nyinyi kama wewe ushawahi kuwa kiongozi, mnapigania kupata soko la kuuza hizi bidhaa? Maanake nishakutana na watu wanasema tumetengeza masanduku lakini yamekaa miezi 6, 7, 8 hajapata soko. Mna mipango gani kuhakikisha kwamba mnaisukuma serikali iliyopo na itakayokuja kuhakikisha kwamba hizi bidhaa hazikai na zikaja vumbi lakini zinauzwa ili nanyi msukume kurudumu la maisha? Okay, naam, ni kweli kwamba hoja la soko ni shida kubwa katika jua kali. Na ni vizuri niseme saa zingine soko inaweza kuwa, lakini bidhaa yenyewe iwe si ya ile standards. Labda kuna ingine ina compete nayo. Kwa hivyo kama kuna ile imekuja, utapata the imported itanunuliwa na hii itabaki. Kwa hivyo hapo tunapata tena swala la skills management. Lakini kabla sijakuja kwa hiyo, upande wa soko utapata the formal market. Utapata kama for example there is construction, kama vile kwa saa hii agenda 4. Kuna construction ya manyumba na nini, unapata kampuni ile imepata, kampuni zinapata kazi na sina wafanyi kazi wao. Kwa hivyo yule mwanajua kali ana uwezo wa kutengeneza bidhaa fulani, hawezi pewa ile kazi. Kwa hivyo unapata kama juicy tuli petition hata serikali, kwa hiyo mambo ya housing ama hiyo construction inaendelea, tuwe tunapewa kazi kidogo kule. Na ubora wa mna ubora wa mlivyo navyo, maana pia serikali itauliza, tuwezi kumuita ili tukamwambia mtu uletee bidhaa fulani wakala pina hazipo katika ubora unaostahili. Naam, kuna sile siko kwa katika ubora, sio sote, lakini ukiangalia vitu mingi sile zinatumika kwa ujenzi, vitu kama madirisha. Hakuna tofauti ya dirisha ile kampuni huko industry itatengeneza na ile itatengenezwa na mwanajua kali. Kwa sababu utapata mwanajua kali huyu ndiye ameenda akapewa kazi kule industry. Kwa hivyo pande hiyo tuko na ubora.
Kwa serikali iangalie bidhaa zenu katika tekeleza miradi ya kiserikali. Yeah. Lakini Eliud, labda nikuulize swali hapo hapo, maana yake nakusikia ukizungumza, hata Rashid ametaja vitu kama masanduku ambayo yanatengenezwa na watu wa jua kali. Je, katika sekta yenu mnaenda na wakati? Maana yake kuna vitu ambavyo mnavitengeza ambavyo kwa karne hii sidhani kama kuna baadhi ambazo zinatumika. Shida moja ni hiyo, kwa sababu napata hata vile tunafanya kazi sana sana na mikono. Na mkono. Unapata ile bidhaa tumetengeneza haina ile tunaita finishing mzuri. Kwa sababu mteja atakuja anasema nataka ile machine cut. Na speed pia, unapata speed, kasi ya mkono sio kama ile inafanywa na machine. Najiulizaga kwa nini huwa tuna import vitu badala ya kuimport hizo machine Asian Tigers wanatumia, kwa sababu kuna zile vitu tunahitaji kutengeneza na machines. Naam. Production is, nowadays ni machines zinatumika, na tena hizo machines hata siko digital. Kwa hivyo unapata hata tifet setu, ile training vijana wanapata inafaa pia siwe updated, kwa sababu anaweza kuwa masomo ile wanasoma pia ni ya kisamani. Ya mkono. Kwa hivyo ndio tunasema viongozi wale wanakuja right from the national government to the county government, wajue tunahitaji. Kama umesikia watu wakilia, hakuna mahali ya kufanyia kazi. Na nafikiria hoja kubwa ya ugatusi ilikuwa ni hiyo. Ili county government ikiwa kule mashinani, inaangalia kama ni wafanyi kazi wa jua kali, wanapewa mahali ya kufanyia kazi. Na pale mahali inakuwa na infrastructure ile inafaa. Kuwe na maji, kuwe na stima, na barabara, na hata ikiwezekana kuwe na sehemu za display. Kwa hivyo utapata jua kali iko na future, lakini sisi sote tukihusika. Lakini kuna swali moja, unaposema jua kali iko na future, na ni ukweli, maana kimwanzo ina watu wengi na kazi zake ni muhimu, lakini nyinyi mna uongozi pia ndani ya jua kali, sio? Maana kila tawi, kila branch ina kiongozi wake. Mmekuwa mnafanyaje kama viongozi kuhakikisha kwa maslahi ya jua kali yanafanywa kazi na serikali? Sana sana huwa ni advocacy, na saa zingine utapata wakati kama huu viongozi wanataka tuachague, utapata they are very close to the jua kali people because they know their efforts there. Wanajua kuna kura tuko nazo. Lakini napata baada ya uchaguzi inakuwa wibo ni yule yule. Hata juzi ilibidi rais mwenyewe ndio aliingilia mambo ya jua kali na akatusaidia watu, akaanza kuwa interested. Vile vile unakumbuka mwaka wa 1986 wakati President Moi ndiye alitabua jua kali, na ikaanza kutambulika ni kama ni kasi kama kasi sile singine. Kwa hivyo huwa tunajaribu kuadvocate, na nauliza viongozi, kuna wale huwa tunawachagua, tukiwachagua hata kuingia kwa ofisi hata ya governor ama ya MCA ya senator ya nini, unapata wengine huwapati tena, ama ukiwapata ni kuahidiwa mpaka uchaguzi mwingine unafika. Kwa hivyo tunaomba wale viongozi tutachagua wakuje karibu na sisi, wapate shida zetu, tuko na suluhisho ya shida zetu, wao kazi yao ni facilitation. Sema kitu. Na labda niulize Jeff. Jeff, kuna swali hapo umeweza kuulizwa na msichana mdogo kutoka Kakamega. Anasema iwapo angetaka kuanzisha biashara ya mitumba, anasema amemaliza kidato cha 4 mwaka juzi, utamshauri vipi? Manake wengi wanakutizama, wengi wanataka kufanya biashara kama hii. Ile ushauri naweza mpatia kwa sasa, kuanzisha biashara ni ngumu. Kwa sababu na si ati wewe kama individual, shida yote inatokana na serikali. Shida yote ni serikali. Kwa sababu hakuna pesa. Kuanzisha biashara, unaweza kuwa na pesa ya kuweka bidhaa, lakini ukishaweka hizo bidhaa kama inunuliwi, jua huko kwa biashara. Kwa sababu unapaswa biashara, unapaswa kuweka capital, na ukinunua bidhaa zinunuliwe ndio uende sokoni tena urestock. Kama hakuna hiyo hiyo sako, hakuna itakuwa biashara tena. But namwambia future si mbaya, ajaribu kuinvest, akiinvest akiwa focused, kwa sababu mimi napenda mtu anataka kujitegemea. Kama anataka kuinvest, ainvest, anaweza succeed mahali wale wengine walifail, kwa sababu inatengemeanga na vile unajimanage kibiashara pia. Kuna mtu anaangalia mbele sana, ni kama anaangalia tu hapa amekanyaga, aangalie. Tukisoma kuna vitu zina affecting biashara in the future, so aangalie vitu kama hizo,
aeke biashara ya mtumba si mbaya, lakini yeye naye angalie market ya kwao vile iko, angalie ile product na uwezo ya watu wanaweza nunua bei gani, pesa fulani ndio auze hizo, asipeleke vitu za pesa mingi na wakunua ana pesa kidogo watanunua wengi. Kuna karatasi zote unahitaji kama utakuanzia biashara ya mtumba? Mfano nimekuja Nairobi, nataka kuja pale toy market na mimi niwe karibu na wewe. Kuna karatasi nahitaji mwanzo za toy, kuna karatasi nahitaji za account, ama mimi nikija tu na bidhaa zangu nikipata mahali kumekucha naanza kuuza? Unauza? Nauza. Unauza. Hakuna cartel, mseme hapa ni kwetu. Cartel sijaziona. Sijaziona. Cartel ziko kwa serikali kubwa. Mseme kitu. Namba tunaenda kidogo mapumzikoni, na baada ya muda usiku mrefu tutarudi na mengi zaidi.